Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba ameandaa mswada ambao endapo utapitishwa na wabunge pindi tu watakaporejea kutoka likizoni, basi baadhi ya wafanyikazi wa umma watalazimika kupunguzwa mishahara yao kwa kiwango cha asilimia 50 kuanzia mwezi ujao. Mwanahabari Elvis Kosgei alitufuatilia taarifa hiyo. A teacher in Uganda, for example, earns the equivalent of Kenya shillings 7,600, while the lowest paid teacher in Tanzania earns Kenya shillings 15,800. Ni wazi kuwa jukumu la kuwalipa wafanyakazi wa umma limekuwa mzigo kwa mlipa ushuru, dhana ambayo imemsukuma mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kuwasilisha mswada bungeni ambao utasaidia pakubwa katika kusawazisha mishahara ya wafanyakazi wa umma. Maafisa wanaopata mishahara mikubwa katika serikali kuu na serikali za maeneo, wakiwemo rais wa taifa, magavana, wabunge na hata wabunge wa maeneo ya counties, wote mishahara yao ipunguzwe kwa kiwango cha asilimia 50. Vile vile Namwamba amewataka wabunge kukubali mswada huo kama njia mojawapo ya kuleta mwafaka kwenye mvutano baina ya serikali na walimu kuhusu nyongeza ya mishahara, huku akimtaka Rais Kenyatta kwa kwanza kuchukua hatua hiyo. Na kwa kile kinachoonekana kuwa sadfa, kiongozi walio wengi katika bunge la seneti Kindiki Kithure amewashinikiza wabunge kwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa mishahara inapunguzwa ili kuwafaidi walimu. Lazima sisi wajumbe tukatwe mishahara, pesa ipatikane ya kulipa walimu. Kinachozozaniwa ni kuwa mshahara mkubwa zaidi ni takriban milioni 2, mshahara wa chini zaidi upungue 1017. Usawa mshahara umma una mapengo makubwa. Unakuta wao wanakula pesa mingi sana as compared to teachers. Like today I had just sociona alikuwa anasema like mwalimu mwenye analipa minimum pay analipa around 16,920 bob. Kwa hiyo kama hiyo inawezekana kukatwa kutoka Uhuru Kenyatta mpaka hao watu wa chini, si mbaya, ni vizuri sana, kwa sababu walimu watoto waende shule. Hii Kenya bila watoto kuenda shule haitakuwa hata kwa Kenya. Sasa ni jukumu la bunge kutathmini mswada huo kwa kina